Naitwa Peter Gati, account employment employee wa Migori. Na furahia sana watu wa KRA wametutembelea, wamekuja kutusaidia kufile return. Wala ningeomba wale wengine ambao hawajakuja wakuje KRA wasaidie juu. Hata mimi nafurahia sana juu hata wameniwevia pesa mingi sana bana. Nilikuwa nateseka nayo sijui ningefanya aje, lakini nafurahia juu KRA wametukumbuka and people should take this chance. Asante. I'm Steven Odhiambo, student in Mawego National Polytechnic. Nimefurahia na Kenya Revenue Authority kwa kututembelea katika chuo chetu. Nimefurahia sana kwa wamenitolea deni yangu ambayo nilikuwa nayo, deni ya 10,000 ya KRA. Sikuwa nimefile hapo awali, but wametusaidia kwa kuja kwa shule yetu. My name is Cynthia from the Tax Education Division, and we are in Homabay County, Mawego Institute. With me are students from this institution. We have been filing their returns, and we have noticed that they've not been filing their returns. So we are here to educate them about filing their tax returns and how to go about it for the next year going forward. So, guys, how are you? How are you feeling today? Okay. So, no final returns? Yeah. No, how's been the experience? I'm fine. The process is fine, thank you. Okay. That's why I'm not going to, because most of you have the final returns. Since you are paying either 2022, bring in your home. So, we have a program saying it to our families. Wale wenye walikuwa na bill zao hawajafanya returns zao, wamefanya leo. Of course kuna penalty ya 2,000. When you don't find your returns on time, that is before the 30th of June every year. So imagine 1,000,000 for all the years that you have filing. Kama mtu ako na 5 years in the filing, 2 years, 2,000 times the 5 years in a kuja, 10,000. And that is money we need as a government to do other projects. But because of tax amnesty, sahi, is what the result is. Nasamehewa hiyo amnesty, masababu you don't have what we call the principal tax. Principal tax is the tax that you're actually supposed to pay. But meaning students, inaweza kuwa uko na side hustle hapa kule hapa kule, but when you don't have a principal tax, you can find it. Another give me a real more. Nakusamehe hizo deni zako zote from 2022 and back. So as we stand right here, everybody mwenye amefanyiwa na kona deni imefanya nini? Lakini sasa moving forward from next year, hii amnesty inaisha leo. So from next year, usisahau kufanya deni. Tuko na ofisi Homabay hapo Jambo Plaza na tuko na Huduma Center. So please, unaweza kuja hapo ama mwende kwa nyumba kama ni hapa. Make sure mfanya tafuta kama ni mail return. Make sure mfanya. Send it to which? 2,000 nafanya nini? Itakuwa inakungojea hata ile siku unaingia kazi. Kitisha tax compliance. Yuko na nini? So kindly next year, usisahau kufanya hizo tax returns moving forward. Juma deni zimesha samehewa. You start on a clean slate, you move forward all the way to ile time utakuwa employed, hivyo uendelee hivyo. And I wish you all the best. Find returns early, mapema ndio best. Mapema ndio best. Tulipa ushuru? Jitegemee. Tulipa ushuru? Jitegemee. Tax amnesty is here for you. Let's file our returns before end of June 2024. Tulipe ushuru, tujitegemee.